nakupenda sana. Mungu sije kuniacha. Kucha naona 7 days na maisha yangu yote yako 7 days kila nifanyaro watu wanacheka nilipoanza game vikwazo waliweka na sasa natusua wanataka kunishusha wanahangaika kwa njia wanazopitia flow bado kwenye game nazileta niko vipi kuna jamaa kaleta hapa ni copy yani sistema yake yenyewe na bila kuna sijaiona hapo. Sijaitumia. Sikuwa nini ni moment au ni move wala kwa? Sikuwa ni move. Naamisha yani, kanipa flash. Kwa mwanangu ndiye. Tofauti na hilo. Eh. Jamaa hapo amekuja hapa. Nani? Sine. Kasheto. Eh, huyo huyo. Ah, vipi? Ana soga gani? Kuja hapa amejia amevimba. Yaani mpaka mteja wangu alikuwa hapo. Eh. Anaangalia mara mbili mbili. Kafika hapa. Jacob yuko hapa. Jacob yuko hapa. Nikaambia kama uweze kusalimia fresh. Mara tunaenda kuangalia kakosa kapita kaya. Eh. Sasa sijui nini ambaje. Nimkuta. Chama ya bana basi kwa matatizo yake binafsi. Sababu alipokuwa anakuita. Jacob yuko. Kama wewe unaniambi. Nini? Chana hai kwa. Takula matizo yake tu binafsi. Yani usinifanye laba mimi Taila. Yani kwa macho yangu nimeshuhudia. Kuna nini unaweza kanidanganya? Ha? Umeshuhudia nini? Ulikuwa unafanya nini kule? Wapi? Na Jacob ulikuwa unafanya nini? Jesus. Jesus.
Yaani nilikwaga tunasikia kwamba yaani ninalidem malaya. Londo nimejionea kwa macho yangu. Wewe malaya tena sio malaya kahaba kabisa. Unajiona watu wengine kwa kutembea nao paka rafiki yangu mimi Jacobo. Eh? Yaani wewe ni too much malaya kahaba. Yaani mimi sio hivyo ninavyofikiria pumbavu. Au kwa sababu labda maisha naisha hayo kwaona mama mimi sikufai ndio kaamua sasa uende kwa huyo sindoma nake. Eh? Ah. Sasa naomba unisikilize. Yaani hivi unavyonitazama kuanzia leo, kwanza unikome. Sijui unanielewa. Ukae na malaya wako. Tena kitu ambacho ningependa kushauri, ukajipange kule ukajiuze mama. Sinaweza mimi ni malaya. Malaya kahaba. Sitaki kupata magonjo mimi. Weka kina pumbavu nini? Ulikuwa unabadilishana pale damu. Wewe mtu anakushika hivi anakubusu kwa macho yangu naona afanye sinde basi nitakuzibua. Toka nenda huko mshenzi nini? Pumbavu. Nenda inatosha nini mimi baba yako? Tumezaliwa pamoja. Nenda kwa babako na mamako. Mshenzi nini? Tena wewe pumbavu. Nini shida? Shida na mtu kama mimi natembea na wewe. Ni baada ya kutona tulipokuwa tumesimama. Na mpaka dakika hii alikashaniacha. Okay. Nimekumbuka. Ndio maana alikuja hapa. Nimeelezwa kwa mtu mmoja kuja kutafuta. Lakini sikujua dhani lake nini. Mbona niachie mimi? Tena kuongea naye. What I'm saying safe, naomba nirudi nyumbani ukapumzike. Najua kila iko sawa. Ila vumilia tu, jikaze. Sawa. Nirudi nyumbani. Vipi basi kwa leo na chie basi vipi? Mimi ndo ninayekwambia. Hivi unajua maumivu ya mapenzi? Yaani mimi nimshike hivi mtu sababu ya msichana yetu tunaanza kupigana kweli. Haijao kutokea. Sasa sikia nikwambie. Nazungumza mimi. Siwezi nikampinda jamaa sababu ya msichana. Siwezi naita mbona kutokea. Sikia nikwambie. Unachonifikiria na ulichokiona sicho. Ngoja nikwambie ilivyokuwa. Sana shemeji. Kwa hivyo. Kwa hivyo. Kwa hivyo. Za siku. Kwa hivyo. Kwa hivyo. Kwa hivyo. Kwa hivyo.
utafuta sana kwa hiyo uvumba. Unampia gani? Unajua utafuta nini? Mhm. Unajua? Ndio. Nikwambie. Yuzi, nilienda mjini. Nenda kumpatia. Ya kwa flani hivi amazing. Namba anapopenda kuvaa bahati mbaya. Nimeletea wifi yako ile nguo. Basi ndo niletee mimi. Kwa jinsi ninavyokuona, kwa jinsi ulivyo, ila lakini shaki moja. Ile nguo siko pia. Tena mimi na wewe. Ile nguo siku pigule, nabidi unipe hela. Sababu nimetoa hela shilingi amani. Sikia, nakufanyia bonus. Nimenua shilingi 10,000. Kaimba shilingi 8,000. 2,000 utabaki nayo wewe. Shemeji ukose 8,000 kwa jinsi ulivyopendeza. Rafiki yako mwenye save hali ngumu naona ndo kama hali ngumu kwa kila mtu. Tunataka shilingi 8,000 tu nikuachie. Ngoja nitaenda nikiongea na mama kama atanipa. Nitakushitoa au unanifanyia mkopo. Ah, mkopo ame. Sifanye mkopo. Mkopo ame. Nini? Eh? Sina kinini kimeningilia. Bi, nini wa kichwa juu? Jicho linawasha. Bi, sasa usiweke mikono, usiweke mikono. Bi, nini wa kichwa, nini wa kichwa. Bi, kidogo. Bona saidia na ndogo. Saidi yule au? Ina kametoka. Tuachane naye. Basi. Mimi napanda. Maana wewe ni mene sana moja nikupishe. Wewe. Haya bwana baadaye. Kweli. Ni kweli. Na huo ndio kweli. Cha msingi. Inabidi ndo kazungumze naye. Ah. Santa nzaje. Na wakati nimesha mtukana. Na nimemkataa pia. Sikia. Wewe rafiki yangu. Nitakusaidia katika hilo. Atamsamehe kweli? Lazima atakusamehe. Labda. Sio labda. Basi twende. Msingi wa msibiri yako. Miena ni kamuli. Najua atakata. Shani najua atakata. Basi kwa. Apeshi. Hai. Oshii music. Yeah, you know. Okay. 1997. Nikaona jua kumbe Mungu yuko heaven. Nikatambua I'm intelligent. Man, tangu nakuwa mambo binadamu na yatambua yatasumbua. Ili anza sina comment sasa na racks nyingi zina rotate kwa mtandao. Yes ndo mimi king wa rap. Ama ni stabiliki mi na rap paka dini. Majifunza genesis paka liberation. Nimegundu wanadam tupo one section. Tangu Adam na Hawa kule Eden. Leo ni mimi na wewe yani continuation. Kwanini atupe ndani mi napata question. Yokatu pendo amliku Bible ime mention eh? Patu dumu pila corruption. Maskini wana Mbe kijana, sari, nisi, sari bana, nisi, mba nendaji, fesh, maisha. Atatibu mdogo mdogo. Sawa, sawa. Unaona umetulia? E, niko hapa, sawa, sawa. Unaona unaelekea mishe hivi? Ah, kia hapo hivi kwa mtu wa Mungu hapa. Ah, wa mtumishi? Eh. Koma. Sio niko mai karibu. Haina noma, mimi siku moja mimi nitakuja. Eti? Eh. Sawa, sawa. Hapo wa fesh. Usijali. Hapo hapo. Siku nyingine. Ah, fesh. Epi yupo. Lakini nafikiri atakuwa amelala. Mm. Unaweza kumwacha. Ama no. One time. Yeah. Boy class. Mambo. Nzima. Bona macho yako hivi. Amelala. Nasikia kichwa kizito hatari. Nimekuja na Saidi.
You go up on your own. I mean, you will. Any combat you may put and live better than another side. And I should deny it. Kileleni sijafika ndo kwanza na anza Kilimani kubanda Kibuno chako teteme Unanitetemesha kama uwezele Mtumba si msebule Chungo silewe sifa kwa mapede Usige kuniacha na kuitaji Jesi yako mdomo ni weni Achana na wale wazungaji Ndo kwangu Nikupe kila kitu baka utamuwa na Epi Najua utamani hata kuniona. Lakini tambua mimi ni mwanadamu. Nimeumbwa kukosea hivi. Na kuomba unisamehe. Epi. Ninakupenda wewe. Nakupenda sana. Hakuna msichana mwingine aliyeumbwa kwa ajili yangu. Tambua zile ni asili hivi. Yaani hata kama ungekuwa ni wewe lazima ungefanya tu hivyo. Epi. Nisamehe. Nikusamehe. Kweli. Yaani tunakotoka ndo unakorudi sasa. Usi bwanako mpokee. Nini? Pokea simu. Hivyo wapi? Toka nimekwambia uje dukani mpaka sasa hivi hujafika. Unafanya nini huko? Hivyo unajua kama nataka niende kwenye Yesa unanichelewesha. Au unataka nifunge duka ndo ulizike? Hapana nilikuwa namalizia vyombo na kuja sasa hivi. Nakuja mama. Baadaye yetu. Mama mapo anakuita. Yatakuja kufa na pressure. Yaani mpaka jina tu kisa my love ni namba ya mama, sasa, unapata pressure unakufa. Utamsevije mama yako my love? Usimsevu hata my mother. Baadaye sasa tonana, nenda uanze mapo anakuita. Kwa mwangalifu, pressure zitakuua. Tuongea bwana. Wewe sio mzuri.